jamani. Tunaimba usiku kesho. Nasibu, umesikia kuna mama wanene tena kana tuna shoot kesho, imekuaje? Tufanyaje ndugu yangu tena? Kwa sasa taarifa zinatoka namna hii. Bana, etikeni nimekupigia simu sana hivi. Pigo ya kwanza hivi chorus tofauti kwa nyingine, chorus ya mtu mwingine tofauti kwa nyingine, chorus nyingine tofauti. Ni jumbe tofauti kwa mawazo ambayo uko nahisi. Ah, okay. Kwa sasa hii ndio hii kuna mlango wa kuacha kwanza, mzuka kwanza inaanza tu ndio kwa mvuka kwanza mimi. Kwa nataka ziwe nyingi eh? Na shauri hapa. Leo tukafanya hii, tukafanya hii. Ikapatikana kodi nyingine ikapigwa tena. Watu wakajaribu, kila mtu akapiga kitu tofauti. Ili ngo tupate ngoma ya kuwakali. Ah, okay. Kwa hiyo tunajaribu kuipata moja ambayo ni bora. Nadhani ikipatikana moja itakuwa vizuri zaidi kuliko ziwe nyingi. Sawa. Kiss. Twende kazi. Wangu wangu. Kazini. Oh, kulaze ba. Niko kinajua. Oh. Oh, ah. Kulaze. Bayo utakaje? Kama. Oh ma, tema. Oh ma, kulaze tema, tema, tema. Naivo. Naivo. Tema. Lulipige. Tema. Iwe. Kulaze. Ma. Istajaza. Lakini pia inafaa pia watu watatendeke na hali lipi za nini tuanze kupiga vipande vipande. Nataka mimi naanze kufanya pipe tunaenda sawa. Ukidondoke, dondoroka kidondoke. Ah, sasa sasa tutendeke. Sikia mtu atataka kwa hiyo tutaanza. Sasa ni uoga hizo. Yale hapo. Sasa ndio dando zimbidi. Sasa muona hivi sana. Sasa ukipiga Mimi ni kwanza nani atutaza kuna nini kuifanya kidogo kutoka angejua tunapompenda wala singe kwenda. Mbona hiyo sasa hiyo itakaa kwenye hizo kodi zenu? Wacha sasa mtoto ajifikirie tu. Wewe umekuja umeshatuma kwenye gari la Diamond. Umekutumia. Yaani kama kitu kizuri hivi unasemaje tu? Kazi kutoka nirudia hiyo. Kutoka muondoka. Kulaze pema. Oh my God, ame tutoka, angejua tunavompenda. Baba Levo, ujifanya jokes. You let just see it in the world. Yani baba,
tutakukumbuka kwa mazuri yako. Sema baba, tutakukumbuka kwa upendo wako. Bali alo simi nyimba msula kupiga panye. Yani baba, tutakukumbuka kwa mazuri yako. Tutakukumbuka kwa mazuri yako. Sema baba, tutakukumbuka kwa upendo wako. Kukumbuka kwa mazuri yako. Yani baba, sema baba, tutakukumbuka kwa mazuri yako. Tutakukumbuka, sema baba, tutakukumbuka kwa hivi ya kwanza nasema kwa upendo. Kwa upendo hii sasa hivi napiga kwa hiyo ni kwa upendo sio? Na sasa kwa upendo jamani wajizi tutakukumbuka kwa upendo wako. Tutakukumbuka kwa upendo wa sema baba, tutakukumbuka baba. Sijui watu wengine pia utume kama hata kuna viminika tu wengine nataka hapa na mtu anaenda kuchukua vitu hapo. Pize. Kaka, inakuwaje mwanangu? Pize. Bingo. Bingo. Kizi. Huzuni imetawala jembe Tanzania limetutoka, yani kama mbashara leo tena. Wamezima huko. Tutoka yani kama masiara leo taifa tunahuzunika. Sema when biti naniacha turudi mimi mbie subiri hiyo biti naomba nike ile huzuni imetawala jembe Tanzania limetutoka, yani kama mashara leo taifa tunahuzunika. Baba uende salama, tutakukumbuka sana, akupake Maulana. Amina. Kulia latirika.
bado. The second part. Tuone the first part. Yani hii beat inanishinda. Wanawake umetusimamia kwenye sekta mbalimbali, umetusimamisha, umetuinua, ulivyo mte wa Samia, umetupa ujasiri, tupambane. Asante Magufuli. Kupenda, Mungu kakupenda zaidi. Baba nenda we, Baba nenda we. Nenda we. Jioni. Jioni, jua limezama, umetangulia, ulale salama. Jioni, jua limezama, umetangulia, ulale salama. Lala, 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 kilio ukisikie kwa jirani. Ulale salama, ulale salama. Basi mwanzo nikajua mwanzo kijazi fikishie salamu shein. Tusia wapa kazi kaudumisha kwetu deni. Asante kwa barabara. Bige acha turekodi bana Bige man. Hizo kampeni Bige mwache mtu apige na uweze kupiga pasi na besi. Matibabu yako. Matibabu kule kwa wataga na wazee. Na nani nini na nani nini na nane. Tende. Sema sisi wala uja tusahau, mtu tegemea na kuja mbele unaelezea kama ulifanya kitu fulani. Kwa mtu anasahau kama unachokisema mbele kama unamaanisha kama na kumuondoka kule umetunaniliwa. Mtu anategemea baba kama unajua ulituweza ni kama ulitufanya mema. Tenda haki umeenda. Mwenyezi mpoke Rais Magufuli. Taifa lina majonzi kumpoteza jasiri, kiongozi mpenda haki, tena msema kweli. Lala salamu umehitimisha hii safari. Uwanja mzima tunaimba nao. Sam kiondoka wote sauti mbizwe nyingi. Acha kufanya hapo. Ili mtu kama analaka angeingiza kabisa kipande chake akaimba chorus, akaimba na lyrics na kwa tayari. Yeye na kwa tayari. Twende hapo. Hey, na le ulale salama. Ulale salama.